Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wamezoea kwamba mzaliwa wa kwanza ni lango, mzaliwa wa kwanza ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza kwa vita anavyokutana navyo mzaliwa wa kwanza vinakuwa ni vingi kuliko anavyokutana navyo mzaliwa wa nini? Wa pili, wa tatu, wa nne ama wa tano. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba kuna vita kubwa sana ambayo anakutana nayo mzaliwa wa mwisho. Kwa sababu mzaliwa wa mwisho anasimama kwenye jina la Mungu. Mzaliwa wa kwanza naye anasimama kwenye jina la Mungu. Ndio maana hawa wanakuwa na vita vikubwa sana. Mungu ni Alfa na Omega. Maana yake Mungu ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Mungu alivyo mwanzo na mwisho, ina maana vivyo hivyo hata watu ambao wanakuwa mtu wa kwanza na mtu pia anayekuja kuwa mtu wa mwisho wanakuwa na vita vikubwa sana. Hawa watoto hapa katikati wanakuwa hawana vita vikubwa sana kwa sababu hawa sio tafsiri kubwa ya Mungu. Tafsiri kubwa ya Mungu ni mwanzo na pia ni nini? Ni mwisho. Ina maana Mungu ni mwanzo wa jambo na pia ni mwisho wa jambo. Na ndio maana mtoto wa kwanza anakuwa na vita kubwa sana, lakini pia mtoto wa mwisho anakuwa na vita kubwa. Kwa hiyo ni vita ya mtoto wa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo katika maisha yako unatakiwa ujue kwamba kuna watu wanajionaga kwamba wao sio special kwa sababu wao sio malango. Eti kwa sababu sio mzaliwa wa kwanza. Lakini mzaliwa wa mwisho pia yuko na vita kubwa sana. Kama vita aliyokuwa nayo mzaliwa wa kwanza, hata mzaliwa wa mwisho pia ana vita kubwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikakupitisha kwenye maandiko ukaona Yusufu alikuwa ni mtoto wa ngapi? Lakini si alikuwa na vita kuliko ndugu zake wengine wote? Amen. Yusufu alikuwa na vita kuliko kaka zake. Daudi alikuwa ni mzaliwa wangapi? Lakini Daudi alikuwa na vita kuliko wazaliwa wote waliokuwa kwenye familia